Right, mtazamaji wangu, ajali mbaya imeripotiwa kufanyika katika barabara ya Busia Mombasa, ambapo basi almaarufu kama Tahmeed imegongana ana kwa ana na fuel tanker katika sehemu inayojulikana kama Mundika. Basi hiyo ilishika moto na kuchomeka papo hapo. Watu kadhaa wameripotiwa kuiaga dunia, lakini ripoti kamili tutakuwa tunawapatia hapo baden, wakati ambapo tutakuwa tunathibitisha kisa hicho kutoka kwa maafisa wa polisi. Wale wote ambao wamepoteza maisha yao, nasema kwamba makiwa kwa familia zao wakati huu. Vile vile madereva, wakati mnapoendesha magari yenu, muwe waangalifu sana barabarani. Ndizo taarifa za hivi sasa. Kikubwa zaidi ni kwamba a Tahmeed bus traveling from Busia to Mombasa has collided head on head with a fuel tanker at Mundika, and the bus caught fire and exploded and all the passengers are feared dead. Kwa hiyo hakuna yule ambaye alibaki, wote waliweza kuiaga dunia. Na rejea na matukio mengine zaidi, usikane mbali. Hii ni Run Media, kitu number 1 kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani.